story, mimi sielewi vizuri, lakini hapa panyako pa kukuliwa ndio tena aisee mtu nyuma mwaka mmoja. Alafu sasa hakujapata mtu mwenye anaweza fanya hapo. Hapo kuna kitu. Kwa nini bana wote wanataka tu hiyo? Sio mambo na handsome. Unajua handsome si sura. Unajua bwana mwanamume anaweza kuwa ni handsome hapa sura, lakini kwa mwingine hakuna kitu. Sawa, sitambui sura. Mimi kibu yangu sitambui sura. Kwa hivyo kama ni handsome, hiyo handsome yake sijaona. Wewe unatakuwa nini wewe kama wewe? Wewe mwanamume ni boma. Boma zenye haja. Wewe mwanaume ni ile kitu amebeba. Oh. Na mnyakalima hiyo shamba. Mnyakalima hiyo shamba. Sasa mwanaume si sura, mwanaume ni sura. Ni mzigo. Haya, ipo na mwanaume ako na sura. Simani hapa naona fika. Naona fika kuna na mtu kashuka anatoka na hii. Una kitu ya kufanyia. Na kipata kama ni farato jipe nyota kavuruto ofisi ile size na tata. Unajipata. Nikikuta mechi unaambia ukimaliza wewe nikundike. Wewe dalala hapa ndio unaenda kupoteza leo. Serious. Endelea bwana. So ni upande wangu hizi ana babati. Hapo kwanza kwa tizi. Okay, hatuwezi jua kama ni kweli huyo mama amemlia. Juu alikuja akasema kwamba alikuwa na gari nyingine before kama hiyo Mercedes na ilipata accident. So venye ilipata accident huyo mama akasema atamjazia. Na sisi wengine hatukuwa tumeona hiyo gari. Yeye alikuwa na pikipiki. Alikuwa na nduthi bwana. Alikuwa na nduthi. So it's maybe kama ni kweli Kira alitolewa kafara. Maybe walisema mkiua huyu jamaa nyota yake itaniongezea umaarufu fulani. Maybe hao watu walimtuma. Maybe mkifaulu kuua huyu jamaa. Kama ni kweli walimuua. Maybe alipromisiwa atanunua gari na wiki anunue gari. Na pia nyinyi nyote yenu itaanza kuna. Maybe wengi wao walitumia kifo ya huyo. Juu hata mkiangalia sana Peter Kioi juzi akiwa amechapa ile maji kidogo. Alianza kuropoka karibu aropoke kila kitu. Hiyo watu wengine wakisema alimuonya akampigia simu aje kutembea na marafiki watakuua, kimbia kabisa na hapo kimbia. Unaona? So kuna possibility maybe si huyo mama, maybe ametumia jina tu mama. Juu hata babatisi alisema hiyo gari ni ya besta yake. Amehaya. Unaweza haya gari trima. Hata kama ni wewe, kwani hiyo pesa kulipo, kuna pesa kulipa gari kila siku 4000 4000 na unaweka mafuta na hiyo gari kwanza si ya 4000, hiyo ni gari ya nguvu sana. Naona. So guys, mimi kitu nawaambia, muachane na vitu za bure. Vitu za bure ni gharama. Wewe chapa kazi ya kama ni mjengo, chapa mjengo. Kama ni kuokota mkebe ukota. Mtu asikuje tu akupea timu milioni moja unafurahi unachukua. Familia yako inaweza juta yote. Najua no. Chenye chimekuja kukufanya hivi ni kama mayuta watai kuchoka. Hawatai kuchoka. Hawatai kuchoka, yani wanataka ile shortcut. Sasa mtu akisikia tu hata saizi nyako atapata tu. Hata atapata tu nyako, kuna mwenye atamjitokelezea amwambie tu tafadhali so nipe hiyo na chance. Lakini sasa isipokuwa yeye ameamua ule mwenye anata. Lakini tu bado hata huyu jamaa bado atasikia tu ndio bado ndani yake anasikia tena achukue hiyo milioni mo. Achukue hiyo pesa. Achukua hiyo alipua hiyo rent. Jua yeah. Hatai kuchoka. Hatai kuchoka. Mimi naona a different opinion. Nilikuwa naona hawa jamaa wanaweza kuwa ni kweli cheni wamepata mtu kama tishan, labda kuna mtu amefurahishwa tu na yeye, tuseme labda mama ama fani moja amefurahia akaona kwamba acha ni promote. Because watu online wako na pesa. Hata kama pesa. Wewe sura yako iko aje? Wewe unakuwa mdogo. Wacha niambie Amos. Kama angalia ka fresh hapo ya nasi na gari mmoja. Hebu muangalie tu boy. Sasa hii ndio tunaanza. Sasa ka fresh kesho utasikia kuna fani mmoja amekuja na ameongea. Wani wako anaitwa Kabre. Back my words. Why? Leo nimeongea. Kwa nini? Huyu tizia nikitakuja kimrambe. Kimrambe siku moja. Waje niwaambie, mtazikia tu amepata accident. Na sisi nimesema huyo mtu alimpea ataanza kulipia. Lazima wanaona kitu rahisi kutoa mtu kafara. Mimi sahihi maybe nime join huko na nataka damu na si familia yako labda nataka mtu yako labda mtu yote. So anaweza tumia wewe wapate damu yako. Waseme eh, mimi kama acha mimi nakumbia kitu fulani. Wanajua hiyo kitu wewe unapenda hiyo kitu sana. Nikikupea utakupata. So wanatumia hiyo na unajua magari yenye naua watu. Na hata mkisikia mapasa wengi wanasema unaweza ingia kwa gari wewe ulikuwa unakutaka ukafanya gari mzima watu wakapata accident. So hakuna mtu kwani tizi anako na nini? Mbona ukimuona akiwa na pikipiki huko kwa stage?
ndio mpeo pesa sasa hiyo kuja mpeo milioni 2 milioni 6 anafanya mpaka Kanyari aseme ataweka trade na pia Kanyari akampea 50,000 ah alipewa tu kuingia tu live 50,000 akamtumia kwa simu. Lakini ni ukweli anawatumia mama unajua Kanyari anatumba akatumia nyonga na mia sindi 20,000. Lakini Kanyari kuna pesa unajua hiyo ni tatu watu lakini wanasema kusaidia bora kusaidia wale wenye wako kwa kanisa yake wenye pale kwa kanisa kuna wenye wako wanalala nje wamekuja waombe ili mbona waende TikTok acha nikwambie watu waende wafuasi wako pale kwa kanisa watu wanalala nje acha nikupe mfano mzuri unaona kuna hili ni nini tunaitanga watu Yesu au kuja kukuchukua. Alikuja kuchukua kondoo yenye imepotea. Si yenye dalili kondoo. So yeye anataka mtu mwenye yuko ndani. Unajua nani kusaidia si mbaya. Kuna machozi mengi sana. Hapo sawa. Hayuko sawa. Kanyari yuko sawa. Ukiangalia pesa ya Kanyari. Hiyo pesa iko na kitu. Kwa nini asiende kwa children's home asaidie hao watoto? Anajua hao watoto watakuja kuangamia. Wakija kuitisha wote baadaye. Anajua wataangamia. So yeye akuja kwa mtandao ashike hao wenye washapotea. Unaona? Hao ndio wazao kusema juu tuko kwa mtandao tumepotea. Kuna wenye wamepotea na ako live ya wale ambao wako kwa ile nchi. Sio naanza kuniogopa. Unajua unaweza kuwa kwa mtandao lakini unajijua. Lakini kuna wenye already washapotea. Hao wenye wanajia kinachokuwa wanajiuza hao sijui nini. Yeye ni timu malaya. Yeye anaingia live na timu malaya. Hawezi pata na watu normal. Hawezi. Kanyari huwezi pata na watu normal. Huwezi. Na hii pesa nakupea. Guys, siku zote mtu akitaka kuwa na wafuasi wengi, ujoin timu yake. Si lazima atumie pesa. Ndio by the way. Lazima dada kwa kwenye nyota yako itakaa. Unajua kwanza akona pesa na ni pasta. Na ni pasta. Angalia nyota yako hata kama. Basi si ni ukweli. Lakini angesaidia wale watu wa kanisani. Hata kuna pale watu wa Kanyari bwana wako na shida bwana. Ndani ya kanisa watu wanahitaji hata basi hata ile kitu inanitia uoga saizi kana kwamba hata sasa mimi naona hata nafasi ya kupea hata watu neno kanisani kama itapunguka karibuni usipochunga vile sio hata Kanyari atakuja kufunga kanisa yaendelee na mtandao kisa sasa hivi eva 24 hours hapo tu TikTok hata kwa kanisa alisema hata kanisani hata akiingia kanisani hapo sasa unaona pia hapo anasema nani anamuogopa saizi anaitwa aje huyu mama wa majuu Nyako alikuwa nyako anamuogopa ati atakuwa king of TikTok. Na anasemia kanisani. Na sasa si walio ndio wametupeleka kanisani. Lakini wafuasi wake wote wanajua Kanyari si pasta. Hata ukikuja kuangalia mama wa Kanyari alikuwa anajiita yeye ni prophet. Sawa? Na sister Kanyari si alikuja akaaga kwa hizi mambo ya BNB. Na alikuwa anajiita. Kwa hivyo Kanyari. Kwa hivyo au watu ni wanajiita watu wamezoea kuibia wao. Brother yake ni pasta pia. Naona eh wanaona njia rahisi ya kupata pesa. Pasta si hapa njio. Kato wapi njiro? Na hata mama yake ako huko Njiru ameno plot huko amejenga nyumba kubwa. Kanisa ni watu iko kwa damu ya familia imebarikiwa pasta. Okay so guys mmesikiza pale kuna kuchambua pale kuna pale hizo stories na trend. So unaweza leave the comment there usikie utoe pia maoni yako kulingana na ile stories zenye tunaongelea. Lakini Kanyari wasimufiche ramani ukweli. Kanyari wasimufiche hapa hakuna kufunika. Hata kama hapo kuna mshirika wake ata comment vibaya sote tunaonea pasta yake hatuna shida. Kwanza juzi nimekumbuka ameleta demu mwingine live. Ati huyu demu alikuwa anaumwa na mzungu mwingine mzee anapiga mbele na nyuma yote anamumaliza. Kanyari alikuwa hapa. Kanyari amechukua huyo demu amekaa naye hapo. Hata huyu demu nimempea 50 akafungua biashara. Hebu nishike kidogo akashika Kanyari tumbo. Ati sisi tunaitanga huyu dadi. Unaona? Mimi nimwambia kwa Kanyari ni kama anakula kondoo yote. Mimi nilimwambia hata hiyo kakitambika yake TikTok. Jisasa soni sasa. Arudi kanisani kama ni kanisani ama sio hivyo? Kanisani hawezi rudi kanisani. Wewe lakini kanisani saa ile step yenye yako nayo na anaenda mbio. Nani kuna pastor au pastor wa anaitwa aje pastor kanisa iko hapo town. Evan maximum center. Maximum center ni anani anaitwa aje. Pastor Pius. Pastor Pius Muiro. Pastor Pius Muiro he was the best. Mimi nikikuwa mkubwa kutoka nilikuwa namsikia. Unajua wakati nilikuwa KMBC. Lakini wakati alitoka tu kwa kanisa kidogo akiazimama president. Mwai msikia tena. Kanyari achana mambo ya arundi kanisani bwana. Huyu jamaa alikuwa kabisa. Unajua pia lakini biashara. Mwiru atizo alikuwa hata wewe mwenyewe kama ukiwa mdogo ulikuwa unasikia mambo yake. Kanyari Kanyari yeye Kanyari alikuwa tu biashara. Kanyari hata akija tufanye collab. Hatuna ana. Mimi najua kanisa ya Kanyari. Kama kuna mtu anataka comedians.
So guys, tumemalizia Kenya. Tunaendelea tena kiasi. Kuna hii story ya Oka, Opina na huyu na Kimani. Kubwa Kimani. Kubwa Kimani. Guys, niliona hiyo video Opina ameweka jana. Comments nikapitia my friend. Hey, kuna jamaa alisema karibu watu 10. Kubwa si wazi. Na hakuna kitu inamwambia. Yaani Mbugwa ni wazimu. Alikuwa amesota. Ni wanasema hapo Kikuyu na akiona pesa anapona. Ni ukiona Mbugwa. Hiyo video hapa ni mimi niliona. Baba the moment alikuwa anaenda kwa rehab, alibeba laptop, akabeba simu na machaja yote, akatoka na anafurahi. Na amebeba ameshika ka energy drink. Amerika. Sasa mimi nikashangaa pia na mimi nilisikia. Unajua kama mtu kichwa akili yake haifanyi vizuri, mtu anapelekwa rehab. Na mtu anatembea na laptop anaendelea vizuri. Na anasema anafanya job. Chacha yake. Na chacha yake vizuri anaendelea. Mimi niliona kama kuna hata mimi niliona kuna kitu juu ukiwa umekuwa effect. Uwezi jua simu ni nini. Biashara ni biashara. Ile kitu nilishangaa wazimu atanunuaje bundle ajue online. Mimi kidogo itishwa online. Aweke live aside. Asema Nani mjanja, nani wame jimwagia maji wa watu wa ona anasuwe. Na kukua simu mbaya, akabu, na mbunji ye nye kwa wana. Wana mbunja, hii kwa wana. Wana mbunja mbaka hiyo kongu. Hini kiti ni baba ni, ujamaa, siya akaambiwa, unajua Trevor Bija, ana kuna wakati alikulipia NHM aliuliza Opina kwa nini hao kutimua hiyo pesa yako ilitumia babake hata jana aliuliza hawa kwa nini unatumia babake pesa yote nasikia walichanga 500,000 akauliza hawa hii 500 yote mtalipa kwa rehab kitu jenzia tena nakuja naangalia kama huyu jamaa anasema anakuja pale kwa kamera anasema ya kwamba guys na wale mnaochi nilo Opina hii huyu jamaa anaongeanga ukweli sasa huyu mtu naye ni wazimu mimi nikachuliza nikashangaa but Oga Opina amefanya kitu ya maana alijua huyu jamaa kweli maybe unajua ni Mungu anajali alimsaidia kwa nini alimsaidia alijua huyu jana kweli ame kuliko akufe watu waseme mbona amekusaidia basi mimi nauliza kuna cost nini kukuja leo sema ukweli mimi hata tu nikwambie ukweli. Mimi sasa nikisikia maisha yamekuwa ngumu, hakuna haja ningibebeshe dunia. Mimi nitakuja tu hapa niambie watu wangu, niambie wa Kenya bwana, dunia wewe niambie mimi hata kukona nimepea. Hakuna kitu eri ujifanye wazee kama taa, toa ziwani hata kwa kitu atembea hapo acha best yangu. Ana anajana anasema survive na sasa ni wazimu sasa, ni wazimu wazimu. So mimi hata kuna hiyo point yenye imekuja sasa hivi venye tumediscuss hizo. Nimeona ya kwamba hapa Kenya mostly mtu akiwa hata ako mgonjwa anahitaji pesa ni ngumu sana watu kusaidia. Lakini mtu akikufa ndio utaona kila mtu anachanga pesa. So kitu yenye Opina alifanya vizuri ni kujitokeza akaita watu wakakuja kusaidia. Jua walikuja wakiona kwamba kuna mashida. Lakini sasa sisi wenye tunaangalia tunaona ya kwamba vitu hazadi hapo. Alafu kuna depression na uwazimu. Maybe nani ako na depression? Depression sio uwazimu. Lakini pia yote tunaachia Mungu yeye na Mungu wake. Kama alitaka pesa, atakula tu pia itaisha tena atarudi kujifanya hivi. Kama atarudi na ugonjwa mwingine, hazi rudi na hiyo awazime. Kama atapata chenye atapata. Nadhani lazima aseme sasa ni kama alikosa kumeza dawa. Lakini ni kama ni ukweli kwa sababu amekuwa pale kwa muda. Andi anauliza dawa wapi hizo dawa zangu? Andi anauliza dawa wapi damu? Alikuwa huko, alikuwa rehab. Lakini pia rehab inabidi aanze kuweka masheria kalikali. Mtu akipelekwa kwa apigwe kwanza mafimbo ya kichwa. Jo watu wataogopa kwenda watajifanya kwa wazimu. Unajua mimi nikienda huko ni wanafika tu na lazwa vizuri na kula vizuri na ingia TikTok. Naona hiyo pia bado hawajakusaidia. So guys, tumeenda pale kama kuna anything ya kuhari. Tulitaka kuzungumzia kuna demo mwingine ana trend sana lakini hiyo maybe itakuwa kwa the next episode. Kuna huyu demo anaitwa Alicia Kanini. Bali bwana ana nini ngumi. Na hivi hiyo mepitia. Sijui kwa sababu ya dawa kwa trend. Hiyo ndio tunaambia kesho kwa sababu hadi ndio ndio kuwekeza kwa sababu mwenye na trend. Wani ndio trend hii gende wana. Sasa ndio trend bwana. Yo guys watapata kwa the next episode ya huyu Kanini Alicia. At least tuchambue kidogo juu kitu anafanya kidogo inapotesha inapoteza yani
hii generation manze. Na unajua siku hizi wazazi pia wanaingia kwenye TikTok. Lakini hana ajibu kabisa. So unaweza funga channel tukisema. So guys, natumai mmeenjoy the show, tumekuwa pamoja tangu tuanze, na niwashukuru sana kufuatilia na sisi hadi mwisho. Na kama hujaweza kusubscribe kwa Thos TV, Amos TV, 254 Digital News na Kamacha na pia Kafresh, tafadhali support sekunde moja before umalizie, usubscribe ili upate the next episode. Kabisa. Kama kawa.